So mom, umesema uko tayari kukula kanyama ka your son? Kanyama ka my son ndio lazima nikule. Kwa sababu nilikuwa na shanga sasa, wewe. Utatoka kama kajaiva? Kama hapo kanyama nitawaacha alafu. And thank you for bringing Jerry and Obadia to say hi. Ajitaji amefurahi na mama taji. Hata wao wanapenda hapa sana. Wanataka soft life. they don't like the dandora lifestyle. Mimi nasema Mungu alinipea sana ndo mwingine hapo. Ako na mapoch life. The mapoch life ni posh life. Wewe unasema posh, unasema posh. Data posh. Posh life. Umesema si lazima wakule ugali na chai kama sister yao ule mkubwa. Si ndio yule anaita kwa mili wa Jesus. Na ni mweupe hapa anaweza kuambia alikuwa anakula ma sausage. Hakuna kitu. Sausage ni mimi nimempea mara ya kwanza. Imagine. Huu ni mimi nimemsaidia sana lakini sasa hivi unaona ananisaidia. Nilimtoa mbali. Nilimtoa mbali lakini naye akanipeleka mbali zaidi. Usiana umempoa tu mbali sana. Manze. Lakini naye wisdom yake umemuosha umemugru. Amen. Amen. It's the God in us. So guys, acha tuangalie. Naambianga watu. Kwanza kale kanundu. Oh, Mr. Damon, cheki kanundu pale kana kuita by name. Bado kidogo tu kanyama ka. Kanaingia? Hebu chukua haka uniambie vile kaka. Ka ndio kanundu. Ah, chukua. Oh, nikakupa sana. Wacha nikule. Nimefikiria ndio nikakupa utakula. Acha nikukatie kengine. Kanaingia? Kaume tu ukabite. Kagushie hivyo. Mountain. What? Yeah? Mountain. Madam, chukua kanundu usikie. Marination. Yeah? Your marination ni fire. Mama? Bado yuko, Sasa unafaa kwa karibu na chona zone. Unakaa karibu na moto. Naona venye kana kata kata utu ndio utu anakula kwa corners. Hii nundu ni tamu. What?